Kwa majina vile umesema, naitwa Nashon Okachi. Mimi ni muuguzi pale katika hospitali ya Mpisha. Figo ni kiungo muhimu sana kwa mwili, na kila mmoja wetu anapaswa kujua yale ambayo majukumu yake haswa ni yapi kuhusu matatizo ya figo. Kwa kuanza, unapata ya kwamba figo, binadamu anafaa kuwe na figo mbili, but kuna wale ambao wako na moja na pia wanaitumia tu vizuri. Figo ni kiungo muhimu sana kwa mili, na mara mingi watu wanakosa kujua yale ambayo wanafaa wafanye. Kwa hivyo nadhani ya kwamba hii mjadala ni ya muhimu. Kwanza kabisa unapata kwamba figo inatusaidia kusafisha yale end product ya metabolism, na pia unapata ya kwamba inatusaidia ili yale maji ambayo yako kwa mwili yapate kutoka kwa njia ya mkojo. Kwa hivyo ile usafishaji wa damu lazima ipitie kwa figo. Kwa hivyo figo ni kiungo muhimu sana, na hata unapata ya kwamba watu wengi wanatumia madawa mbalimbali, na zile madawa end product zao ni toxic, na kwa hivyo lazima zipite kwa kidney na ziweze kusafishwa na ili zitoke. Yes. Na pengine tuzungumze kuhusiana na dalili ya kwamba figo ya mtu iko sawa. Manake mara kwa mara mgonjwa anakwenda pale hospitalini, ana tatizo fulani, lakini kama Mkenya ama kama mtu yote utafahamu vipi ya kwamba figo yako iko sawa kweli na kwamba hakuna haja ya woga wote? Unapata ya kwamba mara mingi mtoto anapozaliwa pale ndio tunaanza kuchunguza yale tatizo yenye mtu anaweza kuwa nayo, kama kuzaliwa na figo moja, kama kuwa na ile polycystic kidney disease, ama ile figo ipate infection. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna dalili zingine zenye zinaweza patikana kwa magonjwa zingine, na kuna yale ambayo yako kwa figo yenyewe. So matatizo kama kuvumba kwa sehemu za miguu, kuvumba kwa uso kufura ghafla, ukiamka unapata uso imefura, unapata kuna yale uvimbe kwa miguu kwa muda mrefu. Vile vile unaweza pata kwamba unaishiwa na nguvu, una ile hamu ya kukula ile yenye tunaita appetite, na pia unapata maisha inaanza kudorora. Jinsi kiwango ya ugonjwa inazidi kuwa kwa mili, na vile vile unapata ya kwamba mtu anaweza kukosa ile mkojo ya kawaida. Unapata ya kwamba kama mtu alikuwa anapitisha tuseme 700 mils, anaweza pitisha sasa chini ya 200, yeah? So unapata kwamba akona ile reduced urinary output. Dalili kama hizo inafaa pia dhihirisha ya kwamba huenda utakuwa na ugonjwa wa figo ama imeanza already. Yes. Na pengine katika dalili zile zote ambazo umetaja, ni ipi ambayo huwa ni kuu zaidi, ile ambapo pengine mgonjwa anapokwenda hospitalini daktari anapoiona, ama zile dalili zinakuja kwa pamoja, ama ni ipi ambayo hujitokeza ya kwanza? Mara mingi dalili huanza polepole, na jinsi tunavyoendelea kukua na ugonjwa kwa mwili, yale dalili zingine zinaenda kudhihirika. Ya kwanza kabisa unapata ya kwamba ile kiwango ya makojo ambayo mtu anatoa kwa kila wakati imepungua maradufu. Vile vile unapata ya kwamba mara mingi wale ambao wako na ugonjwa wa figo ama wako na katika hali hatari ya kupata figo, unapata ya kwamba wako na zile ugonjwa zingine ambao tunaita comorbidities. Yeah? So hayo pia yanakuja na signs and symptoms. So combined unapata ya kwamba ukifanyiwa uchunguzi tutaweza kujua kikamilifu shida iko wapi. Yes. Naam, tunaishi katika ulimwengu ambapo kuna uwezekano unakwenda, pengine unapoamka unaona ya kwamba miguu imefura. Kama Wakenya kuna yale mazoea ya kwenda katika zile duka za madawa, unanunua dawa tu yoyote, unapata ya kwamba umekuwa na lile tatizo kwa muda mrefu ile umekuwa ukijitibu. Hatari ya kujitibu ni ipi? Unapata ya kwamba sisi kama Wakenya mara mingi unapata shida yetu kuu ni kutozingatia yale ambayo tunaambiwa, ama ile kwa kimombo tunaita health seeking behavior. Mara mingi tunaenda kwa hospitali wakati tumelemewa kabisa, ama wakati tumeishiwa nguvu, tumejaribu mitishamba, tumejaribu kufanya ile tunaita self medication, but ikishindikana dakika mwisho tunakuja hospitali. Kwa hivyo ningependa kushauri kila mtu awe akiongea na mhudumu wa afya kila ambapo akona shida maumivu yoyote ama ile jambo lenye si ya kawaida, ili yule mhudumu wa afya akona maarifa ya kumpatia dawa ambazo zinastahili, sio mtu kwenda kujinunulia dawa ama hata kushare kutumia dawa yenye mtu mwingine anatumia. Kila mtu anafaa atibiwe kivyake. Kwa hivyo ushauri na lazima nipeane ushauri ya kwamba tuwe tukienda kwa hospitali tukieleza mashida zetu na tutapata kupewa suluhisho. Ningependa kurejesha nyuma kidogo. Hapo awali ulikuwa umezungumza kuhusiana na watoto pengine kuzaliwa na figo moja na unapata ya kwamba bado tu inafanya kazi. Hebu tuzungumze kuhusiana na hilo. Pengine tatizo huwa ni lipi ambalo linachangia pengine mtu kuzaliwa na figo moja? Nadhani ya kwamba Kenya tumepiga hatua na zile hatua zile jinsi mama akiwa mjawazito anaenda pale kliniki, anapewa chanjo, anapewa madawa, anaangaliwa. Kwa vile unapata ya kwamba mtu asipomeza zile dawa ambazo anafaa meza akiwa mjawazito, ama kwa njia nyingine apate kumeza dawa zingine zenye takikani kumeza, inaweza dhuru yule mtoto mwenye anakuwa kwa tumbo yake. Kwa hivyo I think tumepiga hatua kwa hiyo sehemu. Mara mingi unapata ya kwamba mama zetu wajawazito wanameza dawa zao kikamilifu, na pia wanaenda wanajifungua katika zile hospitali za serikali ama za kibinafsi. Yes. Na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ni yale maisha ambayo yule mama anapokuwa mjamzito, jinsi ambavyo anaishi na yale maagizo ambayo anafuatilia. Na ikiwa huyu mtoto atazaliwa na figo moja, tuseme ya kwamba inafanya kazi vyema, lakini kuna ile hatari ya kwamba pengine katika siku za usoni inaweza ikapata tatizo. Hivyo basi mtoto anapozaliwa na figo moja, ni hatua zipi kama wahudumu wa afya mnachukua kuhakikisha ya kwamba yuko salama hata katika siku za usoni? Ni vyema wamama wajifungue katika hospitali ndio uchunguzi ifanywe, ijulikane ya kwamba mtoto akona figo moja, ama mtu mzima pia anaweza kupatikana akona figo moja. Kwa hivyo katika hali hiyo unapata kwamba atapata ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya, ataambiwa jinsi ambavyo anaweza zuia zile magonjwa ambayo yanafanya figo ipate shida, kama ugonjwa wa kisukari na ile msukumo wa damu, ile tunaita hypertension. So hayo maneno yakizingatiwa, unapata ya kwamba mtu anaweza ishi kwa muda mrefu sana na hata kama kuna figo moja. Kwa hivyo mtu afai kuwa na uoga wote, akizingatia yale ambayo ataambiwa pale hospitali, ataishi tu maisha yake ya kawaida. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na hatua za yale magonjwa ya figo. Pengine hatua ya kwanza, hatua zenyewe ni zipi, na katika kila hatua ni majukumu yapi kama wahudumu wa afya mnachukua kuhakikisha kwamba huyu anatibiwa kutokana na hatua ambayo pengine ugonjwa wake umefikia? Unapata kwamba mara mingi vile nilikuwa nimesema hapo awali ya kwamba health seeking behavior si nzuri, haswa. Unapata kwamba mara mingi unapata mtu akona uwezo, akona bima mbalimbali, anaweza tumia kufanyiwa check up pale kwa hospitali, but mara mingi hawazingatii hilo. Kwa hivyo unapata kwamba kwa familia, maybe mtu akona zile shida, tuseme ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa diabetes, ugonjwa wa hypertension, hayo yanachangia kwa figo kuwa na tatizo jinsi mtu anaendelea kuishi. Kwa hivyo wale watu wanafaa wawe wanaenda kliniki. Kama ni akona ugonjwa wa sukari, aende pale kwa diabetic clinic. Kama akona ugonjwa wa hypertension, pia aone daktari wa hypertension, ajaribu kumwangalia ili asipate shida na figo uko mbeleni. Naam, tuzungumze kidogo kuhusiana na zile sababu za matatizo ya figo katika mwili. Sababu kuu ni pia zile sababu ambazo zinajulikana, zile ambazo zinachangia mtu kuwa na yale matatizo ya figo. Sababu kuu yenye inasababisha ugonjwa wa figo haijulikani, but tunapata kwamba kuna ile tunaita risk factors. So hizi risk factors inaweza zikafanya mtu awe na chances ya kupata ugonjwa wa figo. So tuseme kwa mfano mtu kama ako na, anatoka kwa familia yenye wako na ugonjwa wa hypertension, unapata kwamba kuna chances ile ugonjwa wa hypertension. Hypertension aswa is ile high blood pressure. Ile high blood pressure inaweza ikafanya kidneys zikose kupata damu yenye inatosha, alafu baadaye zipate kukufa ama ziharibike, zikose kufanya kazi ya 100%. Vile vile unapata kwamba wale ambao wako na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa sukari pia kwa muda mrefu kama haijaangaliwa vizuri, unapata mtu ako pale nyumbani hajajua ako na ugonjwa wa sukari. Ugonjwa hii ikiendelea kukua kwa mwili kwa muda mrefu bila kuangaliwa, tuseme ameze zile tembe zenye anafaa ameze ama zingatia ile chakula yenye alimeambiwa na mhudumu wa afya au akizitumia, atapata anaweza huenda atapata shida ya figo vile anaendelea kuishi. Vile vile unapata kwamba kuna ile tunaita autoimmune disease, ile yenye sehemu zingine za mwili zinaanza ku-attack zile viungo za mwili, na pia hiyo inaweza leta tatizo figo ipate kuharibika. Kuna vitu zingine kama hizi madawa yenye tunatumia. Mara mingi tunaimiza watu ya kwamba wawe wakitumia prescription kupata dawa, aswa dawa za antibiotics na dawa zingine kama tunazita NSAIDs. Dawa kama hizo zinachangia kuharibika kwa figo. Mara mingi pia unapata ya kwamba wale ambao wana kunywa pombe kupita kiasi, wanaweza pata dehydration na pia figo zikose kufanya kazi. Kwa machache hayo ndiyo zile sababu zinafanya mtu akuwe na shida ya figo. Naam, hapo awali ulikuwa umezungumza kuhusiana na wale ambao wana yale magonjwa kama hypertension, zile yani comorbidities, kumaanisha kwamba wamo katika hatari zaidi ya kupata matatizo ya figo. Na vile vile ukasema ya kwamba kuna wengi ambao wana yale matatizo lakini hawafahamu. Je, mwendo bora ni upi kwa mtu pengine kwenda mara kwa mara katika hospitali, hata ikiwa hauhisi kwamba uko mgonjwa, kwa wakati tu ile unaamua kwamba leo acha niende nionekane ikiwa niko sawa ama kuna jambo ambalo pengine linaweza kuleta shida? Je, ni mwenendo ambao Wakenya wanastahili kukumbatia? Hayo ni yenye umesema ni ukweli kabisa. Unapata ya kwamba mara mingi watu wachukue jukumu, watu wachukue jukumu la kujua hali ya afya yao. Inasemekana life health is wealth. Mara mingi wanapata ya kwamba watu wako na bima, watu wanaweza pasa pesa kidogo waende pale waongene mhudumu wa afya, wafanyiwe zile test kwa maabara zionekane kama figo zinafanya kazi vizuri. Pia mtu achunguliwe kama ako na shida tuseme ya sukari ama hypertension. Kwa hivyo ningependa kuhimiza watu ya kwamba tuwe na mazoefu ya kwenda kwa hospitali kila mara hata tusipokuwa wagonjwa, ili tufanye tu check up, tujulikane juu shida hizi zinaanza polepole na vile tunaenda kuzipuuza ndio zinatulemea. Unapata ya kwamba shida ambayo ingezuiliwa tuseme miaka karibu 5 zilizopita inakuja sasa kulipuka tuseme mwaka huu, inakuwa ngumu sana kuweza kuitibu. Naam. Tuzungumze kuhusiana na matibabu. Manake tumeshazungumza kuhusiana na dalili na vile vile jinsi ambavyo mtu atafahamu ya kwamba ana yale matatizo ya figo, na hususan baada ya kwenda hospitalini na kupimwa kuambiwa kwamba kuna hili tatizo. Hebu tueleze kuhusiana na safari ya matibabu. Kuna matibabu mbalimbali. Unapata ya kwamba kuna matibabu zaidi ya 3 ambao mtu anaweza pata. Kwanza kabisa ningependa kuyataja alafu nitajaribu kuzieleza baadaye. Kuna tunaita supportive care. Kwa hivyo tiba kamili ya ugonjwa wa figo unapata kwamba ni transplant, ile tunaita kidney transplant. Haya mengine ni kusupport ile figo iweze kufanya kazi kama ya kawaida. So kwa hivyo tuko na dialysis, mtu anaanzishwa kwa ile mashine ya dialysis ili damu ipate kusafishwa, na mara mingi haikuangi jambo rahisi kwa sababu unapata ya kwamba mtu lazima akuwe na schedule ya kukuja yale matibabu ya dialysis. Unapata ya kwamba mtu mmoja anaweza kuwa amewekewa anakuja mara 3 kwa wiki ama mara 2 kwa wiki. Kwayo inachukua muda wake mwingi sana kuweza kujipanga, na pia kuna pia yale expenses yanainka. Na kwa watoto pia tunahimiza watu wawe wakifanya kitu tunaita peritoneal dialysis, yenye mtoto anaweza wekewa na akasafishwa ile damu yenye haiwezi ifanywa na figo. Ya mwisho tuko na transplant, vile nilikuwa nimesema. Transplant tunapata ni inaofa solution kwa asilimia kubwa sana kwa shida ya figo. But tukumbuke ya kwamba transplant aswa sio single treatment. Unapata kwamba mtu bado atakuwa anapewa madawa, atakuwa ameza zile tembe kwa jinsi vile alikuwa atakuwa naishi kwa dunia, atakuwa anatumia zile tembe kwa kila siku. Kwa hivyo I think ni better tuzuie shida na tatizo la figo badala ya kuya tibu huko mbeleni. Na pia unapata ya kwamba hayo matibo hayo tiba ina tumia pesa mingi mtu kuyafanya, na pia inatumia muda ya mgonjwa. Mara mingi unapata kama mtu azingatii yale ambayo anaambiwa kwa hospitali, inakuwa vigumu sana kuyaweza. Yes. Ningependa tu tusalie hapo kwa matibabu, na pengine tukianzia kwa hapo kwa ile hatua ambayo ni ya kufanya dialysis. Tuzungumze kuhusiana, umesema ya kwamba mgonjwa anaweza akaja pengine mara 3 au 2 kwa wiki kufanyiwa hiyo dialysis, na pengine kwa muda upi ama anafanywa kwa muda upi ndio tuseme ya kwamba wewe sasa hatimaye umekamilisha safari yako ya dialysis? Unapata kwamba mara mingi ile tatizo ya figo inaweza kuwa acute kidney injury ama ikuwe chronic kidney injury. In acute ile figo inaweza shtuliwa kidogo na iweze kufanya kazi kama ya kawaida. Na mara mingi kwa vile sisi hatuja develop vile, unapata ya kwamba pia ni vigumu kufuata yale ambayo tunaambiwa ya nutrition, dialysis itself. Unapata mtu kwa njia hii ama ingine akose kutimiza yale sessions. Kwa hivyo unapata ya kwamba huyu mtu atalemewa at one point ama aweze kulazwa kwa hospitali kwa sababu amezidiwa na ile ugonjwa. Kwa hivyo tunahimiza watu ya kwamba wawe wakitunza figo zao ndio wazuie kuwa na shida uko mbele. Tumezungumza kuhusiana na mzigo ambao unakuja kwa yule mgonjwa wakati ambapo anapitia huo mfumo wa kufanywa dialysis, manake ikiwa ni mara 3 kwa wiki, mara 2 kwa wiki, na ufahamu ni kwa muda upi. Tuzungumze kuhusiana na pengine bei ya matibabu humu nchini kwa ujumla tu. Ni changamoto ipi ambayo Wakenya wanakumbana nayo zaidi wakati wa kupata yale matibabu? Kwanza kabisa tunafaa tushukuru serikali imejaribu kadri wanavyoweza kuhakikisha ya kwamba at least kwa kila county kuna zile mashine za dialysis, na pia bima ya NHIF pia wali come in na wakakuwa na ile package ya National Dialysis Scheme yenye wagonjwa wanaweza tumia kupewa matibabu ya figo. Na unapata ya kwamba mara mingi inasaidia kwa sababu unapata takriban kufanya session